kumpatia dem ile attention unampeaga from the word go. Kuna ile wasio kisha katiana, unambia dem, sasa unataka nikukatie tena. Ni ukweli sikuambi mfuate vile ulikuwa namfuata. Lakini nakwambia sasa umefika point ya kuangalia na unasema pale naona nyoka. Toka. Listen, men. We know ourselves. Women do not understand we the way we do understand ourselves. So when unafaa kuambia manzi yako ni aje? Naona ukiona ule chali sana na sikudanganye. Pale ile ni danger. Na aweze kuelewa kwa nini umwambie sikudanganye, ni vile mimi nimeokoka, napenda Kristo na sitaki kuchafuka, otherwise ningekuwa nshalala na wewe. Lakini ule ile simba iko pale inakuangalia, inagoja saa zile tu utalala ikukule. Wacha. And then we are straightforward. Lakini ukikuta chali unanyanganywa demi, umepush na yeye 2 years na chali mwingine, utanyanganywaje? Enda gym, piga misuli. Toka kama umedunga. Dema kifikiria kwenda, anakaa hivyo anaona. Mazee. Anaona Eve. Adam alisleki kidogo. Eve akakatiwa na nyoka. Nyoka, nyoka, na akaingiana. Nyoka.